Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Bado tunajifunza application ya PowerPoint na namna gani ya kuweza kuitumia kuweza kutengeneza presentation mbalimbali. So moja kwa moja leo tutakwenda kujifunza namna gani ya kuweza kufanya cutting, copying, pasting, duplicating object zetu, text zetu ndani ya PowerPoint. Na moja kwa moja nitaanza na picha ambapo nipo katika slide yangu hii hapa. Nitakuja katika insert. Tumeshafahamishana katika video iliyopita namna gani ya kuingiza picha ndani ya slide zetu katika PowerPoint. Nitakuja katika pictures, then nitakuja kuchagua picha ambayo nahitaji. Wachia ninde katika download picha yangu hii hapa ambayo nahitaji kuingiza. Nita insert. Kama unavyoona picha yangu hii hapa imeweza kukaa katika slide yangu ambayo nimeiselect. Then wacha nifanye kwa ndogo, ni resize. Nitaweka hapa kama unavyoiona picha yangu. Nadhani sote tunaelewa sasa hivi namna gani ya kuingiza picha katika PowerPoint. Baada ya hapo, wacha nikufahamishe sasa tuanze na cutting. Cutting, kama unahitaji kuweza kucopy na kupaste hii picha yako katika slide zako ama text yako, hichi kitu ambacho nakwenda kufahamisha kina take effect, yani utakapofanya katika text, katika picha, katika object yote ile, basi inafanya kazi. So moja kwa moja utaselect picha yako, then baada ya hapo utakuja katika home tab, then utaklik hapa katika hii clipboard, katika kigurupu hichi utaklik hapa katika cut, na ukiweka tu kasa yako nikiwa control X ndio keyboard shortcut ya hiyo cut, na inakwenda kupa maana kuwa ina remove the selection and put it on the clipboard so you can paste it somewhere else. Kwa hiyo inaondoa hiyo selection ambayo umeifanya katika slide yako na inaiweka katika clipboard yako, inaihifadhi na una uwezo kwenda kuipaste sehemu nyingine yoyote katika hiyo presentation yako. Kwa hiyo kwa mfano mimi nikiklik hapa katika cut, wakati nimeselect picha yangu, moja kwa moja unaona kama imefutika, lakini bado ipo katika clipboard, imehifadhiwa. Na nina uwezo wa kutengeneza slide nyingine hapa, nikaja nikaipaste hapa just kwa kuja tu katika home tab, nikaja hapa katika paste, na moja kwa moja picha yangu itapastiwa hapa kwa sababu tayari ipo katika clipboard. Na utakapo paste chochote kile ambacho kimehifadhiwa katika clipboard kwa muda huo kitaweza kupastiwa hapa kama unavyoona. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kufanya cutting na kuweza kupaste image yako ama text. Unaweza kutumia hata katika text. Nitakwenda kufahamishana kabla ya video hii kuisha namna ya kutumia na text kuweza kupaste. So huku sasa hivi hamna chochote kwa sababu tumetumia hii cut. Hii ina remove kabisa ile selection yako, inahifadhi katika clipboard, then una uwezo wa kuipaste sehemu nyingine yoyote katika presentation yako. Wacha tuirudishe ile picha yetu. Control V ni keyboard shortcut ya kuweza kupaste. Kama unavyoona hapa amekuwekea paste, ni control V, ndio kitu ambacho nimekifanya. Nimepaste tena hapa katika slide yangu hii ya mwanzo. So nipo na slide mbili ambazo zina same image. Nimeweza kucut hii picha yangu nikaja nikapaste katika slide yangu huku, na kama unavyoona hapa. So ukiachilia namna ya kucut, pia kuna hii copy ambayo hii ipo tofauti kidogo na cut. Copy, ukiselect picha yako, ukija katika tab ya home, ukija katika kipengele cha clipboard, sehemu hii ya copy ambao keyboard shortcut yake ni control C, ukiklik hapa imekuletea maelezo yake. Hiyo inafanya kitu gani? Put copy of selection on the clipboard so you can paste it somewhere else. Hii inaenda ku copy hiyo image yako ama text yako na inaweka katika clipboard, lakini hai remove. Tofauti ya cut na copy, cut inaenda ku remove hiyo image yako ama text yako ambayo umecut hapo katika hiyo slide yako, inaondoa kabisa, lakini bado ipo katika clipboard na una uwezo wa kuipaste. Lakini copy ina copy, kama hapa nimecopy tayari, lakini bado picha yangu unaiona hii hapa. So nina uwezo kuja hapa katika slide yangu nikaklik hapa katika paste, na moja kwa moja nikaipaste hapa. Sasa hivi nipo na image zangu mbili ambazo nimecopy na kupaste image hii moja ya kwanza. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kucopy na kupaste katika PowerPoint, na namna gani ya kuweza kuduplicate hizi image zako. Na njia nyepesi ya kuweza kuduplicate ama kucopy na kupaste ni just wa kuselect tu hiyo picha yako, then ukaclick control D. Ukiclick control D inajigawa hii kama hivi, inajiduplicate. Okay, ukiselect hakikisha umeselect hiyo image ama text ambayo unahitaji
kuiduplicate, then click Control D. Kila utakapo click Control D inaji duplicate kama hivyo. Unavyoona imeweza kujiduplicate image yangu hapa. So nadhani umeweza kunielewa hii issue ya kuweza kucut, kucopy, kupaste, kuduplicate katika PowerPoint. Control Z kurudi katika action iliyopita. So pia una uwezo wa kuclick control baada ya kuselect hiyo image ambayo unahitaji kuiduplicate, ukaclick control then ukadrag tu hiyo image yako ama text yako na ukaiweka ile sehemu ambayo unahitaji kuiweka, mfano hapa, na tayari ukaweza kuwa umeduplicate hiyo image yako. Just una click control katika keyboard yako, huachi, una click na kudrag hiyo image yako ambayo umeiselect na unahitaji kuiduplicate kama hivi. Nadhani umeweza kufahamu namna gani ya kuweza kucut, kucopy, kupaste image zako ndani ya PowerPoint. Vile vile inatumika katika text pia, nimekwambia. Mfano text yangu hii hapa, na uwezo wa ku-click hapa katika cut ikaondoka kabisa, lakini pia nina uwezo wa kuipaste na ikiweza kurudishwa hapa kama unavyoona. Control Z kurudi katika action iliyopita. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kufanya. Pia una uwezo wa ku-click Control C ikakopiwa kwa kutumia keyboard shortcut, na then Control V ukapaste kwa kutumia keyboard shortcut, na tayari sasa hivi tuko na hello mbili hizi kama unavyoziona hapa. So nadhani umeweza kunielewa namna ya kuweza kucopy text zako na kupaste, na hata image tumejifahamishana vizuri tu. Kama kuna sehemu ambayo nimekuacha, unaweza kuuliza maswali yako katika sehemu ya comment na nikaweza kukusaidia kuweza kukuelewesha vizuri zaidi. Control D una duplicate ile text ama image ama object ambayo umeiselect, kama unavyoona zinakuwa duplicated hivi. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kufanya. Kuna vitu vingi ambavyo hatujaviongelea katika hichi kipengele cha clipboard hapa, katika hizi issue za copy na paste. Kama unavyoona hapa kuna hizi triangle ambazo zimeelekea chini, ukiklik hapo unaletewa options mbili, kuna copy, kuna duplicate, lakini zote tumeshafahamishana. Copy inakuwa vipi, kuduplicate inafanywaje, na keyboard shortcut yake ni Control D. Lakini pia kuna hii triangle katika paste, kuna paste special, tutakuja kufahamishana kwa muda mwingine, tutakuja kuona zaidi. So asante sana, leo tuishie hapa katika video hii. Nadhani umeweza kujifunza namna gani ya kuweza kucut, kucopy, kupaste, kuduplicate object zako, picha zako, text zako ndani ya PowerPoint presentation ambazo utakuwa unaandaa. So tukutane katika video ambayo itafuata, tutakuja kujifunza kitu kingine hatua kwa hatua hadi kuweza kuimaster PowerPoint. Asante sana, share na wengine, subscribe my YouTube channel kama bado hujasubscribe, na usisahau kugonga alama kengele ili kuweza kupata notification kwa upload tu video mpya. Asante sana.